Huku taifa likiendelea kuomboleza vifo vya wanafunzi 21 wa shule ya Hillside Endarasha walioangamia kwa mkasa wa moto kaunti ya Nyeri, shirika la walimu la IG Sacco limeungana na Wakenya kuomboleza kwa kupanda miche katika shule mbalimbali kwenye kaunti ya Kakamega, kando na kutoa msaada wa vifaa vya masomo. Mwanahabari wetu Fidel Mbaraka anatuarifu. Mmoja wa kurugenzi wa shirika hilo, Bwana Justus Wabuko, akihutubia wanahabari baada ya kupanda miche katika shule ya msingi ya Ebutunyi ya maslahi spesheli eneo bunge la Butere, amesema kama IG Sacco walionelea vyema kuomboleza maisha wanafunzi hao kwa kupanda miche kama njia moja ya kutunza mazingira. Na tukiwakumbuka haswa wale wenzetu ambao wanafunzi ambao wamepatwa na janga la moto kule Nyeri, na tunasema pole sana kwa wazazi pamoja na shule. Na ndiposa leo tumepanda miti, na hiyo miti inaweza kuwa hata ukumbusho kwa wale ambao wamepatwa na janga la moto kule Nyeri. Naye mwalimu mkuu wa Ebutunyi Ibrahim Agunda na mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Florence Aulesi wamekaribisha msaada wa IG Sacco, huku mwalimu mkuu akisema wameweka mikakati ya usalama endapo mkasa kama huo utatokea. Hivi vitu ambavyo mmetuletea kwa hakika vitatufaa, kwa sababu kama tanki la maji wakati mwingine huwa borehole yetu huwa inaharibika, inalazimu watoto kwenda mtoni. Kwa hivyo borehole itatusaidia na pia chakula kitatusaidia. Tunaweka mikakati ya kwamba tuwe na exit katika madarasa, tuwe na milango ambayo inafunguka nje ili janga lolote linapotokea watoto waweze kutoka nje, wasije wakawa wafumanikia pale ndani. Lakini la ziada tunasema ya kwamba pole kwa wale wanafunzi, kwa familia na jamaa na marafiki wa wale wanafunzi ambao waliweza kupatwa na msiba. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Fidel Mbaraka.